tuna tabia ile ya last minute zimamoto style wanasema dakika za mwisho ndo tunajaa wengi kwenye mistari mirefu alafu tunajikuta sasa muda unakuwa mwingi unasubiri muda mrefu lakini leo pamoja na kwamba mstari ni mrefu lakini sio mrefu wa kuchosha nafikiri umeona na wewe sio mrefu wa kuchosha watu wapo wengi lakini sio wengi wa kukatisha tamaa kwamba ujue hutafika haraka kwa hiyo niwaombe sana na niendelee kuwashauri na kuhamasisha sasa hivi tutoke ili tujipe nafasi wote tuweze kupata nafasi nzuri kwa utulivu tujiandikishe vizuri na tuendelee kuhamasisha wenzetu wengine ambao bado hawajajiandikisha waje wajitokeze wajiandikishe mapema ni fursa yetu muhimu fursa adhimu kabisa tuweze kuitumia vizuri yani sidhani hata kama dakika moja imefika kwa hiyo ni muda mfupi sana ni muda mfupi sana sidhani hata kama dakika moja nafikiri ni sekunde kadhaa sidhani kama dakika moja imefika kwa hiyo ni kitu kirahisi sana kukifanya lakini uwahi kwa maana ya kwamba uwahi usikutane na msururu mrefu wewe unavyosema kwamba nitaenda kesho na mwingine naye anasema ataenda kesho kwa hiyo mtakutana kesho hapa mtakutana watu wengi zaidi.